kimbiya tu bana. Hapa tuko na dada yetu Lulu baby aka Tara from TZ. Lulu baby aka Tara from TZ, tunakushukuru sana katika kuonekana katika video hii. Tulikutafuta sana lakini hatukukupata. Tunakushukuru sana katika kuonekana katika KB TV, katika TV zetu. Hivi tuambie unaendeleaje? Mimi naendelea fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo salama. Yeah. Ndo sawa hivyo dada yetu. Sasa dada, tutaenda kwa maswali. Tulionaga imwa video yenye umwa mtu alipostaga, ulimkimbizaga na vimanani ukampiga. Yani vile ile siku, yani ile siku kulikuwa nini manake? Yani alifanyaga nini? Yani siku ile nilikuwa kwenye mudi mbaya, sipendagi kama niko kwenye mudi mbaya, mwingine mtu akwe na nisumbua sumbua, sipendagi vile. Ndo hivyo. Hivi ule mtu kabisa, yani alikuwa anapenda nini manake? Ilikuwa fujo ama alikuwa tu natafuta tafuta sijui nini? Yeye alikuwa anapenda ni record STC na wiji kichwani. Unasikia? Na sio kila saa mtu anaweza kuwa kwa sababu unajua mimi kwetu kabisa, mimi kwetu utanikuta niko mbaya. Unasikia? Lakini mimi nikiamua nivae kitu, nivae wiji, nitavaa tu. Na nikiamua nisukiwe, nitasukiwa tu. Ndio hivyo. Sasa dada, tunasema asante kwa kujibia hii swali, lakini tuko na chingine kitu. Kule kwako TikTok tuliona video zako ziko private. Hivi yani kwa nini ulizitia private na uliona aje uzitie private? Wewe, mimi nilipenda tu kuzitia private. Nikitumika video na kuaga na post tu, lakini ukienda ku TikTok hauwezi kuta hiyo video yenyewe niliposti. Mimi nakuaga natia vitu vyangu private. Yeah, so yeah, ndo hivyo. Niliweka tu private kwa sababu napenda kuweka. Sasa dada yangu, unajua ya kwamba TikTok inakuaga na pesa na pesa. TikTok inakuaga inalipa watu pesa nyingi sana. Sasa kwa nini ulitia private na wewe uko unapata views nyingi na ungekosha kuwa na pesa nyingi? Hivi unaona pesa, yani pesa hivi unaona pesa ziko hai manake? Haupendi kuzipata ama? Kwani mimi nilifuata ku TikTok pesa? Mimi nafuata ku TikTok unijifurahishe basi, lakini wakati wangu mimi wa kufika nikiolewa. Sitakuwa nacheza TikTok. Nitakuwa nacheza lakini sijui tu. Mungu ndo anajua kitakuwa mbele. Sasa dadangu, hivi utawaambiaje wako wa fans manake? Yeah, watu cha kuambia waendelee kunisupport kwenye TikTok yangu, waendelee kunifollow. Ya yote ambaye ananipenda endelee kunipenda, na ambaye asiyenipenda aendelee kunichukia. Mimi siwezi kataza mtu kunichukia, unasikia? Yeah, ndo hivyo. Siku zote yule ambaye anazemewa na ndo anakuaga mzuri. Lakini sasa wataendelea kukufollow aje kule TikTok na wewe una zile video? Kuna kwa baadhi ya mavideo kuna kuweka kwa video budogo, but like na pana follow, kwani kuna shida gani? So utaweza follow mtu na hakuna video. Kule kwako Instagram, kule Instagram tunaona gonaga, tulienda kwako bio, tunaona unaandika Miss F. Yani F ndo nani manake? Hapana. Mrs. F. Ni jina tu, utajuaje kama jina langu la pili? So unapenda kutuambia F ndo jina lako la pili, hii F tu? Yeah. Yeah. F ndo jina langu la pili. So watu msifikirie mbaya eti Mrs. F eti kama eti hapana. Sasa wewe jina lako la pili, ulisema jina lako la pili ni F. Hivi kule kwa masomo wanakuitaga nani? Watu ambao wananiona kwenye Instagram wananiitaga hiyo Miss F. Lakini ma teachers zangu wananiita jina langu la kweli. Unaweza kutuambia jina lako la kweli ni nani? Yeah, jina langu la kweli mimi sio mbaya, lakini jina langu la kweli mie ni Louise Dalui. Ukitaka unaniita Dalui, ukitaka unaniita Dalouise, ukitaka unaniita Louise, ukitaka unaniita Lui. Yeah. Chingine tuliendaga kule kumasomo, tulionaga kwa schedule inaandikiwa 11 grade mule. Sasa vile vinyi iliandika 11 grade nilikuwa mara pili. Dada, mbona unatukimbia interview? Niko na kuuliza, mbona uko nakimbia interview dada? Ni maswali. Dada amekataa interview. Tunasema asante kwa kuachi video ya KB TV na tutaendelea kukua na nyinyi pamoja.